Kilomita 53 kutoka mji wa Malindi ni kijiji cha Kamale. Kijiji hiki kina sifa kwani uwepo wa barabara, maji na umeme ni bayana kwa kila anayefika hapa. Shule hii ya Kamale ikiwa pia wazi kwenye jicho la kila mja. Kijiji hiki cha Kamale ndipo alipozaliwa spika wa Seneti Amason Kingi. Huyu hapa babake mzazi anayefahamika kama Kingi Mwarua Mukweha. Nimemzaa mtoto anaitwa Amason Jeffa Kingi. Kingi ndiye spika wa Seneti baada ya kuzoa kura 46 na kushinda kwa awamu ya kwanza. Mwaruka Mukweha mwenye umri wa miaka 82 amesimulia furaha yake kuhusu ushindi wa mwanawe Seneti. Sasa amepata kibarua ni spika wa Seneta. Hiyo yangu ni shukurani kubwa sana mtoto wangu kupata kazi hiyo ya serikali. Na furaha na Mungu amrehemu azidi kuendelea. Hiyo ni furaha kubwa kwangu. Babake Kingi kwa wakati moja alilazimika kuishi kambini na wanawe katika kambi ya Waya kukwepa mashambulizi ya mashifta. Nimemsomesha shule ya Kamale. Kakuwa na matatizo ga mashifta, nikamuondoa nikaenda naye kambi ya Waya. Akaenda kusomea hapo mpaka akamaliza masomo yake. Maisha yake niliishi naye shida haziachi nyumbani kwa sababu ya mambo ya chakula. Mara nimefukuzwa na mashifta, ile school fees ninanyang'anywa, lakini sikujali mimi. Nakimbia tu naingia kichakani, alafu wakienda wale majangili mimi natoka nje. Natafuta karo za shule mpaka akamaliza. Sikurudi nyuma, nilikuwa shujaa kama yeye alivyonishujaa. Kwa hivyo hiyo yangu ni shukrani, Mungu alinisaidia sana mpaka mtoto amefika hapa. Kingi ni mwanawe wa saba kwenye ndoa ya Mwaruka na mkewe wa kwanza, na babake anajivunia watoto wake. Yule katika umbo lake kwa mamake ni mimba ya saba. Kuna wengine ambao ni wakubwa zake, na yule ni wa saba, wengine wamepita, lakini yeye katika kwa mamake ni mimba ya saba. Nimemzaa mwaka wa 70 mwezi wa 9. Wanawe Mwaruka wamempa maisha bora licha ya kuwa kijiji cha Kamale kukumbwa na uhaba wa mvua na ukame. Tulienzi mambo yetu mazuri, hata kwa location hii yetu watu wengi wana sifu sana hapa nyumbani kwa maendeleo yangu. Napata wageni kila mara hapa, mzee tusaidie na hili. Kwa mawazo, yule mtu ambaye ana kashishi na ana shule hataki kusomesha mtoto, mimi nampa muongozo. Anaendelea vizuri, mtoto anafaulu. Anakuja mwenyewe anasema, basi ule muongozo wako mzee ulionipatia, na mimi sasa najivunia. Kingi amekuwa mwanasheria jijini Mombasa na pia mwanasiasa katika chama cha ODM. Mamake Bahati Nzovu hakuwepo wakati wa mazungumzo haya.